Ubungo oye! Mimi nilichaguliwa na wananchi hawa wanyonge. Nilichaguliwa na wananchi wa kawaida. Nimetoa hela bilioni 50.95 kwa ajili ya wananchi hawa wadogo. Lakini mara nyingi, sina uhakika hapa, lakini mara nyingi vitu hivi vizuri vinavyotengenezwa, vinavyokamilika, wa machinga wanafukuzwa, watu wa kawaida wanafukuzwa. Na ndio maana nitaumia sana kama wananchi hawa wanyonge watakuwa wanafukuzwa halafu mmeandika stendi ya Magufuli. Maana yake itakuwa inaonyesha Magufuli ndiye anawafukuza hawa wa machinga. Sitakubali. Kwa hiyo nikueleze Mheshimiwa Waziri, inawezekana umejichongea kwa kuliita stendi hii Magufuli. Nataka sasa yafanyike haya ambayo mimi Magufuli nataka yafanyike hapa.